kama taifa la Jamhuri ya Kenya, sitaki tukufe roho. Tuko na matatizo hapa na pale ya kiuchumi, ya siasa yetu, ya vile tunaendesha mambo, lakini tuko na matumaini. And I would like to give hope to the people of Kenya. Ya kwamba haya mashida zote na matatizo, iko matumaini mbele, tutatatua. Lakini tujivunie pia amani iliyo Kenya, umoja wetu, uthabiti kama taifa la Jamhuri ya Kenya. Na hakuna pahali hakuna matatizo. Hata kwa maboma yenu, ni vile hamwezi sema. Kwa hivyo, yale ambaye tunapitia kama taifa, tutayatatua na tumeanza vizuri.